Yomba jana kafurahi sana Simba kudraw. Furahi sana. Amekangila sana mimi siko namuona. Kwa usi anapenda kukaa kaa kule kwa nani kule? Mimi nimemuona pale. Mpira umeisha anaanza kusema, "Oh, sijui nini, na sisi tutamfungeni." Naona hapo chekelea. Mimi sikumjibu wala nini. Magoli tumikosa mengi tu pale. Wale walikuwa na chini. Wale walikuwa wanacheza mpira wa kutupa mie watu. Watu watuumizie wachezaji wetu na nini? Ushaiona tayari. Wanakuunganisha hii kiibiwa wewe una time nao wanaitafuta wenyewe. Wewe wanakutafuta nyingine wanakupa basi. Sisi wanyonge tukujie. Unacho tajiri wewe ukaiki blanga mara. Uipate hiyo 2000 hiyo. Thank you.